Hii taa ni mzuri sana, imenisaidia kwa ajili hata nikiweka hapa kutafuta kimberiti. Siwezi kutafuta paka natoka tu ninachua tu nitaakisia pale fulani. Tena imeniokoa kwa mafuta. Kununuanga mafuta kila mara kwa ajili mimi mwenyewe siwezi kwa 40 stima. Mafuta ulikuwa unatumia pesa ngapi? Sasa kwa siku nilikuanga natumia shilingi 50. Shilingi 50? Siku moja. Kwa ajili kwa kipanda na hapa. Kwa mwezi mmoja ulikuwa unatumia ngapi? Hata siwezi kuelewa kwa ajili nanunuanga. 1500. Na hiyo pesa sasa iko wapi? Hiyo 1500 iko wapi sasa hivi? Sasa hii imenisaidia paka nimeongeza stock yangu kwa ndizi, si kwa naleta ndizi. She has expanded stocks and varieties. Alafu? Alafu tena inanifanya napata mapato kitoko ile inawezekana kutumia. Hata siwezi omba sasa niende kwa duka niseme nikopeze kasukari. That's very good. Sasa hii taa ni mzuri sana. Unaweza shauri namna gani watu hawana taa sana? Wale watu wana taa wajitokeze, taa ndio hii inasaidia wamama. Kwanza wachua kali. Ikichaja vizuri sina shida. Stima inatokanga tu inakuja inapotea na mimi paka wamenipandisa nimefuruta taa yangu. Stima yangu. Na mazoea kufanya kazi unafanya mpaka saa ngapi? Saa 3:30 saa 4. Usiku? Eh. Na zamani ulikuwa unafunga saa ngapi? Saa 2. Saa 2. Eh. Na hiyo mazoea umeongeza customer umeongeza? Wale vijana wamechelewa kazi. Wanachuanga tu sukuma tutapata kwa mama fulani.